Jioni hii ya leo, familia moja katika kijiji cha Tesi, kaunti ya Laikipia, inaomboleza vifo vya jamaa sita waliofariki kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea barabara kuu ya Nyeri-Nyahururu jana jioni. Ajali hiyo ilihusisha matatu, gari la binafsi na pikipiki na kusababisha jumla ya vifo 9. Ni ajali ambayo imepandisha idadi ya watu walioaga barabarani kufikia 17 wiki hii pekee, kama anavyoarifu Ben Kirui. Katika eneo la Solio kwenye barabara kuu ya Nyeri kuelekea Nyahururu, maisha zaidi yalikatizwa kufuatia ajali ya mwendo wa saa 12 jioni Alhamisi. Watu 7 walifariki papo hapo, kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Nyeri, Benjamin Rotich. Wengine 2 walifariki walipokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Consolata Madhari, kaunti ya Nyeri. Miongoni mwa walioangamia ni jamaa 6 wa familia moja kutoka kijiji cha Tesi, kaunti ya Laikipia. Hiyo ajali tulipoteza watu 7, watu 15 wakapelekwa hospitali. Kwa siku ya leo wakati tunaenda around kwa kumuona wale walilazwa hospitalini, tumepata habari kwamba watu 2 waliaga. Kulingana na polisi, gari la kibinafsi lilikuwa limebeba abiria kupita kiasi wakati wa ajali. Kwa kweli, kama hii gari ndogo ilikuwa na watu 9, watu 5 wakubwa na watu 4. So tunasema walikuwa overloading na wei. Matatu ya abiria 14 ilikuwa inasafiri kuelekea Nyeri kutoka Nyahururu kabla ya kugongana ana kwa ana na gari la kibinafsi lililokuwa likielekea upande mwingine. Pikipiki pia ilihusika katika ajali hiyo, mhudumu akiwa miongoni mwa waliofariki. As we speak right now, 2 of them are in ICU on the ventilator. We have 3 more in HDU and the rest in the wards. Tunafanya saiti ni kuweka watu yetu polisi wako barabarani ili kukakua magari, kuhakikisha kwamba kila gari inabeba kulingana na vile inaruhusiwa. Ajali hii ya hivi punde zaidi imepandisha idadi ya waliofariki barabarani kufikia watu 17 wiki hii. Hii ni baada ya ajali nyingine kushuhudiwa barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi na kaunti ya Busia, huku abiria wakitakiwa kuwa waangalifu zaidi msimu huu wa sikukuu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.